Hujambo, hii ni Arusha One Radio, mimi ni Awadh Rashidi. Jeshi la Marekani limeripoti siku ya Jumatatu kwamba mwanamaji wa jeshi la Marekani alipata majeraha madogo wakati ndege ya kivita ya F-18 ilipoanguka kutoka kwa meli ya kubeba ndege ya Marekani katika bahari ya Sham, saa chache baada ya Wahouthi kudai kuishambulia meli hiyo ya USS Truman. Wanajeshi wote wako salama isipokuwa baharia mmoja ambaye alipata majeraha madogo, aliongeza akibainisha kuwa chombo cha kubeba ndege na bawa lake la anga vinaendelea kufanya kazi na kwamba tukio hilo linachunguzwa. Meli ya kubeba ndege za kivita ya Harry Truman inashiriki katika mashambulizi dhidi ya Wahouthi nchini Yemen. Waasi wa Houthi walitoa taarifa mapema siku ya Jumatatu wakitangaza shambulizi lao dhidi ya Truman na vyombo vyake vya kusindikiza pamoja na kulenga shabaha muhimu huko Ashkelon, Israel, katika kuunga mkono Gaza na kujibu uhalifu wa uvamizi wa Marekani huko Sanaa na Saada. Na mkuu wa shirika la ujasusi wa ndani nchini Israel Shin Bet Ronen Bar ametangaza kujiuzulu ifikapo Juni 15, wiki 6 baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kujaribu kumondoa. Ronen Bar ataacha wadhifa wake takriban miezi 18 kabla mwisho wake ulioratibiwa, akikubali kuwajibika kwa sababu ya shirika lake lililongoza la Shin Bet kushindwa kuzuia shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023. Baada ya miaka 35 ya utumishi na kuruhusu utaratibu mzuri wa kuteua mrithi wa kudumu na mpito wa kitaaluma, nitamaliza majukumu yangu mnamo Juni 15 mwaka 2025, Bar alisema katika taarifa yake. Ronen Bar alikuwa mmoja wa wapatanishi wakuu wa Israel katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka. Shirika la ujasusi wa ndani nchini Israel Shin Bet limekuwa kiini cha vita vya kisiasa vinavyozidi kuongezeka kati ya serikali ya mrengo wa kulia Netanyahu na kundi la wakosoaji wake, kuanzia wanachama wa taasisi ya usalama hadi familia za mateka wanaoshikiliwa huko Gaza. Makabiliano hayo yalifichua mgawanyiko mkubwa katika siasa za Israel na jamii katika mrengo wa kulia unaomuunga mkono Netanyahu na mirengo huria ya nchi hiyo ambayo imeingia mitaani kupinga hatua za serikali za kuweka mipaka mamlaka mahakama kwa miezi kadhaa. Ronen Bar alikuwa amewasilisha ombi la kufutwa kwake kazi, jambo ambalo liligawa Israel na kusababisha kuibuka kwa masimulizi yanayokinzana kuhusu matukio ambayo yalisababisha shambulio lisilokuwa la kawaida la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Na kwingineko, waziri mkuu mpya wa Greenland amesisitiza kuwa Greenland haiuzwi. Jenny Frederick Nestle ameeleza hayo akimhutubu rais wa Marekani Donald Trump ambaye ametaka eneo hilo kuunganishwa na Marekani. Jens Frederick ambaye alikuwa akizungumza na waandishi wa habari akiwa pamoja na Mette Frederiksen, waziri mkuu wa Denmark, huko Copenhagen, amemhutubu bwana Trump akisema, "Abadani Greenland si eneo la kuuzwa. Natumai kuwa Wamarekani wanatambua hili." Waziri mkuu huyo mpya amesisitiza kuwa nchi hiyo inaimarisha uhusiano wake na Denmark kufuatia kauli za dharau za serikali ya Marekani. Kuna ulazima kwa Greenland na Denmark kukurubiana zaidi katika mazingira ya sasa sera za nje. Katika mahojiano mbalimbali, rais wa Marekani Trump aliweka wazi adhma ya kuitoa Greenland na kuiunganisha na Marekani, na wakati huo huo hakuondoa uwezekano wa kuchukua hatua za kijeshi ili kufanikisha lengo hilo. Greenland ina eneo la kimkakati la kijiografia na rasilimali nyingi za madini. Kisiwa hicho ndicho njia fupi zaidi kati ya Ulaya na Marekani ya kaskazini. Na Donald Trump, rais wa Marekani, alirejea kwa mara ya pili katika ikulu ya White House akiwa na kiwango cha juu zaidi cha umaarufu tangu kuanza safari yake ya kisiasa. Hata hivyo, utafiti mpya wa mtandao wa habari wa Marekani CNN umeonyesha kuwa umaarufu wa Trump umeshuka hadi kiwango cha chini kabisa karibu na siku 100 za kurejea kwake madarakani. Kwa mujibu wa utafiti huo, kiwango cha umaarufu wa Trump kimefikia 41% ndani ya siku 100 za kwanza za urais wake, kiwango cha chini zaidi miongoni mwa marais wapya wa Marekani katika kipindi cha angalau miongo 7 iliyopita, hata ikilinganishwa na muhula wake wa kwanza. Kuridhika kwa wananchi na utendakazi wa Trump kumeanguka kwa alama 4 ikilinganishwa na mwezi Machi na kushuka kwa alama 7 kutoka mwishoni mwa Februari. Utafiti huo ukionyesha kuwa ni 22% tu ya Wamarekani wanaoridhishwa kikamilifu na utendakazi wa Trump, kiwango cha chini zaidi kuwahi kurekodiwa, huku 45% wakiwa na upinzani mkali dhidi ya uongozi wake. Utafiti mwingine wa shirika la New York Times na Siena College umebaini kuwa wapiga kura wa Marekani wanaamini Trump amepitiliza mipaka katika jaribio lake la kupanua mamlaka utawala wa rais. Pia wapiga kura wamemwona Trump kama kiongozi
asiyeelewa matatizo ya kila siku ya raia wake, hali ambayo imezidisha hasira dhidi ya utawala wake. Katika karibu kila suala kuu, umaarufu wa Trump umeendelea kuporomoka na imani ya umma katika uwezo wake wa kushughulikia masuala haya muhimu inazidi kuyumba. Katika siku 100 za kwanza, Trump amechukua hatua nyingi zisizo za kawaida, akifanya matamko yenye utata katika masuala mengi ya ndani na kimataifa, akivuruga utaratibu wa kimataifa hasa katika biashara, mfumo ambao Marekani ilijenga baada ya vita vya pili vya dunia. Miongoni mwa hatua zake ni kuzindua upya vita vya ushuru dhidi ya dunia nzima, akitaja mnamo Aprili 2 mwaka 2025 kwamba ataweka ushuru wa forodha kwa bidhaa kutoka nchi na maeneo 185, akilenga hasa China, akitangaza ushuru wa 145% dhidi ya bidhaa zake, hatua iliyojibiwa na ushuru wa 125% uliowekwa na Beijing dhidi ya bidhaa za Marekani. Hata hivyo, baadaye Trump aliamuru kusitishwa kwa muda wa siku 90 utekelezaji wa ushuru huo kwa nchi nyingine isipokuwa China. Wachambuzi wameonya kuwa mzozo huo wa kibiashara kati ya Marekani na China unaweza kuwa na athari kubwa kwa uchumi wa dunia. Katika sera yake ya Marekani kwanza, Trump pia alipunguza misaada ya kigeni kwa baadhi ya nchi na mashirika, akisisitiza kuwa tathmini za kina zifanywe kuhusu uhusiano wa misaada hiyo na vipaumbele vya sera ya nje ya Marekani. Aliwadhalilisha washirika wa NATO na kwa nia ya kutekeleza ahadi yake kumaliza vita vya Ukraine, alikuwa tayari kutoa nafasi kubwa kwa Urusi, hatua iliyopingwa na Ukraine. Hata hivyo, baadaye katika mazishi ya Papa huko Roma, Trump alikutana ana kwa ana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kutangaza makubaliano ya kuendeleza mazungumzo ya amani. Vile Trump alizua mjadala kwa madai yake kuhusu kuunganisha Greenland na Marekani, kuifanya Canada kuwa jimbo la 51 na kurejesha udhibiti wa mfereji wa Panama. Katika mtandao wa kijamii wa Truth Social, Trump alidai Marekani ipatiwe haki ya kupita bila malipo katika mfereji huo wa Panama na mfereji wa Suez, madai yaliyokumbana na ukosoaji mkali kutoka Panama na Misri. Wakosoaji wamesema matamshi hayo ni uvamizi wa mamlaka ya kitaifa wa nchi nyingine. Kauli mbiu ya Trump ya Marekani kwanza pia imewafukuza baadhi ya washirika na kuhamisha wapinzani wa Marekani kuchukua hatua kali zaidi, ikiibua maswali makubwa kuhusu utayari wa Trump kutekeleza ajenda hiyo kikamilifu. Katika kipindi hiki kifupi, Trump ametia saini amri nyingi za kiutendaji, ikiwa ni pamoja na kampeni dhidi ya wahamiaji haramu, kuwakamata na kuwarudisha makwao. Pia ameanzisha mashambulizi ya kisiasa dhidi ya vyuo vikuu na wanafunzi wa kimataifa, akifuta visa za mamia wanafunzi. Serikali yake imechukua hatua dhidi ya vyuo vikuu kama Columbia, Harvard, Princeton, Brown, Pennsylvania, Cornell na Northwest. Hatua zimechukuliwa dhidi ya vyuo hivyo kutokana na maandamano ya wanafunzi wanaopinga vikali vita vya mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na utawala wa Israeli dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Wachambuzi wengi wanaamini kuwa madhara yaliyosababishwa na Trump kwa Marekani yanaweza kuwa muda mrefu, hata kama atabadilisha baadhi ya mitazamo yake. Vita vya ushuru hasa vinaonekana kuwa vigumu kurekebishwa kwa sababu Trump anaendelea kushikilia msimamo wake wa kuongeza ushuru kwa bidhaa za nje. Kutokana na hali hii, mataifa mengi hasa washirika wa Ulaya wameanza kuimarisha sekta zao za ulinzi na kutafuta njia za kupunguza utegemezi kutoka Marekani, huku baadhi ya nchi kama Ufaransa zikisukuma kuunda muungano mpya wa kijeshi unaohusisha Marekani ambao umetajwa kuwa NATO ya Ulaya. Na tumalizie na tafakuri ambapo mawaziri wa mambo ya kigeni wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wametia saini makubaliano ya kimsingi ya amani kwa upatanishi wa Marekani. Katika makubaliano hayo, mawaziri hao wa mambo ya kigeni wamekubaliana kuwa wataacha kutoa misaada ya kijeshi kwa makundi ya wabeba silaha. Aidha, watafanya juhudi za kuanzisha utaratibu wa kuratibu usalama ili kukabiliana na makundi yanayobeba silaha na mashirika yanayofanya uhalifu. Waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda, Oliver Nduhungirehe, amesema makubaliano hayo yanafungua njia kufikiwa makubaliano ya amani uhakika. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio, ambaye naye alitia saini hati hiyo kama shahidi baada ya kusainiwa mkataba makubaliano hayo, aliandika kwenye ukurasa wake wa X: tangazo la makubaliano ya msingi lililotiwa saini na mawaziri wa mambo ya nje wa Kongo na Rwanda linafungua njia kupatikana kwa amani, utulivu na ustawi katika eneo hilo. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani vilevile amekiri kuwa tangazo hilo litasaidia kulinda maslahi ya kimkakati ya Marekani katika sekta ya rasilimali za madini kwa ajili ya ukuaji wa sekta yake ya teknolojia pamoja na kuleta amani na utulivu katika eneo hilo. Japokuwa kwa kutia saini makubaliano hayo, Kongo na Rwanda zimepiga hatua kubwa kwa ajili ya kuhitimisha mapigano na kurejesha amani na utulivu, lakini ukweli ni kwamba vita hivyo na upatanishi wa Marekani vimefungua njia uwepo mkubwa zaidi wa Marekani katika eneo hilo, kiasi
kwamba waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani ametamka kinagobaga kuwa makubaliano hayo ni wenzo wa kulinda maslahi ya kimkakati ya Marekani katika kuyatia mkononi madini muhimu ya Kongo. Mvutano kati ya Kongo na Rwanda una historia ndefu, chimbuko la mzozo huo likirejea mwaka 1990 ambapo baada ya kutokea mauaji ya kimbari nchini Rwanda, mamilioni ya wakimbizi wa Hutu, wengi wao wakiwa ni wale waliotuhumiwa kuhusika katika mauaji ya kimbari, walikimbilia mashariki mwa Kongo. Uhamiaji huo mkubwa sambamba na kukosekana utulivu wa kisiasa wa ndani uliandaa mazingira kutokea vita na migogoro, hususan mashariki mwa Kongo, vita ambayo Kongo ilizishutumu Rwanda na Uganda kuwa zinajihusisha nayo. Na kwa upande wake Rwanda inaituhumu Kongo kuwa imewapa hifadhi wanamgambo wa Kihutu, shutuma hizo za pande zote zikishadidisha mivutano mpakani na kuwafanya mamilioni ya raia kulazimika kuyahama makazi yao na kuwa wakimbizi. Hata hivyo, mivutano hiyo imeongezeka zaidi katika miezi ya hivi karibuni, huku nchi nyingi za eneo hilo zikionya juu ya hatari ya kutokea vita vikuu vya kikanda. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadh Rashidi.